Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Maonyesho ya kimataifa ya kilimo ya Nairobi yalikuwa kivutio wiki hii hapa Nairobi, yakiwavutia wageni kujionea ubunifu katika fani ya kilimo. Kuanzia teknolojia bora za kilimo hadi mbegu zinazostahimili ukame, maonyesho haya yalifana kwa maelfu waliohudhuria, kama anavyotuarifu Dennis Otieno kwenye makala ya wiki hii ya kilimo biashara. Tazama, toleo la 123 la maonyesho ya kilimo ya Nairobi katika uwanja wa maonyesho ya Jamhuri, ambapo wageni walivutiwa na ubunifu wa kilimo kutoka kwa zaidi ya kampuni na mashirika 300. Kibanda hiki kilikuwa na teknolojia bora ya unyunyiziaji maji kwa njia ya kisasa. Irrigation ni ile mpangilio wa kupanga shamba yako ili usiwe ukiwa ukienda kwa shamba wewe mwenyewe kufungulia maji yale mimea ambayo umepanda kwenye shamba, ila tunatumia teknolojia kwa njia ipasavyo ili ikuwe njia ambayo imekuwa automated. Kulingana na mvumbuzi huyu, teknolojia hii itaokoa muda na kuongeza mavuno kwa kuruhusu wakulima kupata mazao mengi kwa kutumia maji kidogo. Wafugaji wa samaki pia walikuwa na la kutabasamu kwenye steni hii inayoonyesha teknolojia ya hali ya juu ya uvuvi kwa jina hotspot fishing. Katika harakati za kuvua samaki, tuko na uwezo wa kubadilisha rangi kwa samaki. Zikiona hizo rangi zikibadilisha, zitakuwa zinakaribia taa kama huu, na zitakapokuwa zikikaribia, ukiweka neti yako wewe kama mvuvi, utapata samaki kwa njia ya urahisi sana. Mita chache kutoka hapa, trekta hii maalum iliwavutia wakulima na wageni wengi wanaopania kufanya kilimo kwa mashine ila kwa bajeti ndogo. Inaweza tumika kama trekta ya kawaida, lakini pia hapo mbele inaweza weka equipment ya kugrade kufungua barabara. Katika juhudi za kuimarisha ufugaji wa konokono, mtafiti huyu mchanga anatengeneza mafuta au losheni ya mikono na mwili kutoka kwa ute wa konokono. Umuhimu wa hii shower gel ni kuwa iko na sunscreen ambayo inakuzuia ukitoka uko nje kuchomeka na jua. Wageni vile vile walivutiwa na steni hii iliyokuwa ikionyesha mbegu ya mahindi iliyoimarishwa. Linganisha na zile mbegu ambayo tayari ziko nchini, ni mbegu ambayo kwa eka moja inaweza kukupatia gunia kama gunia karibu 50. Maonyesho ya mwaka huu yalitilia mkazo matumizi ya teknolojia za kisasa na mbinu salama kwa mimea na mifugo. Hata hivyo, washikadau walisisitiza kuwa juhudi zaidi zinahitajika ili kuongeza matumizi ya teknolojia za kilimo bora. Tumeendelea kuhimiza wakulima wafanye biashara kuiga mbinu mpya za kufanya biashara, za kufanya mambo ya ukulima. Ni vipi ambavyo mkulima atahakikisha mchanga wake uko sawa? Ni mbegu gani atakayopanda inayofaa? Dennis Otieno, runinga ya Citizen.